Le otro mandó live, sí. Habari ya mapambano. Umemua mwanamke wako au ni hawala yako? Mmependana, mnaishi pamoja, mkaitilafiana, una sababu ya kutafuta vitu, unamchoma mwenzako, unamuua kweli? Unamtoa roho kwa sababu tu? Hebu Watanzania wenzetu tufike mahala tubadilike sana. Huu ni ujinga sio kuona duniani. Wewe kama mwanamke umeona amekuzengua, tunaachana naye, sio? Wewe mwanamke ukiona amekuzengua, tunaachana naye. Maisha yanaendelea kama kawaida. Wewe shida tunapata sasa hivi, mnasema mauaji mengi ni hayo hayo. Lakini na wakina dada pia uangalie na mwanamume gani unakaa naye. Asante. Au sio kila mwanamume ni mwanamume bora, sio? Kuna wanaume wengine mizigo, sio? Lakini pia wanawake wengine mizigo. Ndio. Boda boda nyinyi ndio hazina ya kesho kutwa wa Tanzania. Na ndio vijana tunawategemea. Sisi umri unakwenda. Lakini vijana boda boda mnakufa sana kwa sababu ya ajali. Mnakufa sana kwa ajili ya ajali. Ukienda Muhimbili vijana wetu wengi wanakufa. Lakini mbaya zaidi tunaambia jamani, siku zote vaeni kofia ngumu. Hiyo nayo mpaka mnagombana na polisi. Wakati maisha ni ya kwako na familia yako. Ninajua hii kazi ina heshima sana. Watu mpaka wana degree zao wanafanya hii kazi. Kwa hiyo ni lazima tuwaheshimu kwa sababu ni Watanzania wenzetu na mnapata riziki yenu, sio? Lakini mkifa nyinyi sisi wazee tutabaki na kitu gani? Kwa hiyo jamani, wakati mwingine swala utii wa sheria bila shuti ni la msingi. Hamna sababu ya kugombana na polisi wenu. Sawa sawa. Baada ya salama kidogo, vibaka wanatusumbua panya road, ni vijana wadogo. Sasa wale vijana nao hata kushughulika nao, unakwenda nao ni watoto wadogo wale. Wengi unakuta ni maadili, kukosa wazazi, wengine hawana wazazi wao, unajiingiza kwenye mambo ya hovyo hovyo. Lakini tunajaribu kuna kuwarudisha waweze kuwa Tanzania sahihi. Lakini huwa nasema siku zote, ndugu zangu, na nyinyi mna sasa mtaku, wengine mnaoa, mwingine mtaka kuoa, kujitahidi sana kuzaa watoto ambao wanaweza kuwasaidia wale watoto. Asante. Kuna sababu ya kuwa na watoto wengi ambao huwezi kuwasomesha, mwisho wa siku anakuwa hawezi kusaidia Watanzania.